ndio kampuni bora ambazo zimeleta sinema tuliyopata bahati ya kuitazama. Wakishirikiana na kampuni bora kabisa za Rock Boys Film kutoka Tanzania. Watoto nyoka ni nyoka mara zote. Au ni kutia mwezi? Atali! Wamekiwasha. Yeah! Kazi mnayo. Na watoto noma, sinema inaitwa Kanya Bora. Ukilala umelaliwa. Atali! Kitu! Kwambia umeamua. Kazi imeanza. Inaitwa Kanya Boya. Wapita kumwaga uboko sasa hivi. Atali, vijana wapo kwenye vito. Humu kuna begi hapo naona. Humu kila mtu anakuambia begi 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 lina nini? Anakuambia begi ndio umeona mimi. Utasema begi liko wapi? Kama wewe unasema utaelewa. Na huko nimechukulia poa. Toto Atali. Mtaa mtaani kumenuka. Kwambia mtaa unawadai. Ndio naambia zimenipiga afu. Umepigwa nini unalialia wewe manywala? Na wewe bwana. Kwambia watu wana sura kama vibui humo Atali wakina manywala. Mtu anavaa linki kwenye pua. Kakutana wanaume humo kachezea vitasa. Atali. Mama mtume. Stone. Hakuna cha konoko wala cha stone, ni vitasa tu. Watu wanaupiga mkono. Toto nyoka ni nyoka. Haya matatizo ameyataka kafukwe imo. Unaikosaje? Inaitwa Kanya Boya Atali.